hao watu wa zamani kawalikuwa na na kama sisi maana huu mji vitu vibaya vivumvingi vitu vibaya vivumvingi kuliko watu. Ambaye nilielezewa ni wazee wangu zamani. Hadithi ya mvuvi. Kavuna nguvu. Na ulikavwewa ilino wakalishika. Akalitenda na bahari. Bijosi ni mtu mrefu wa kimo, lakini kavi mtu mzima. Kana mabingu lakini ana mvinyo ile nyeupe. Dona ndakana toka nitakuwa mzima zaidi kuliko wakati ule. Sasa utaona si mtoto tena. Maana nishaona papa kubwa ile na mimi namtaka. Lazima mpigane naye mpaka nimuue. Sasa kulegea utaona ni mzee aa. Ah, itakuwa ile unamalizika nataka ile papa nimshike nimpate. Mana kule mipungutwe kule mikunga kule mpunguti ni mizuri tena mikubwa. Nishapiga mikunga ile utaenda peri nyuma ile mpunguti baharini si bwejaji. Nje baharini yake mpunguti wa juu utakwenda rega papa. Papa nini, papa? Mzima. Akali mzima. Hadithi ya zamani, mvuvi aliyokwenda baharini na akashika papa mkubwa sana.